ni Tanzania, wengine mmeona nipo Msumbiji, umma ulifurika, watu walisilimu, jukwaa tuliyopanda lilivunjika. Msumbiji msimu na Braa, nimefanya mitipwesh na ngadi nikiwa na Profesa Abibu Othman Mazinge kule nchini Msumbiji. Kwa hiyo nafikiri katika mitandao mnaniona, mnasikia ninayezungumza, lakini leo tunaonana live hapa. Na hata hivyo nilikuja hapa mkutano wangu wa kwanza, nimeanza hapo kwa mnaita nini? Sisi kwa sisi. Nimeenda kuonyesha labda makafiri wanavyodanganya watu kuwatoa ndani ya Uislamu, lakini nikafanya matukio, machizi wakapona pale uwanjani. Nafikiri mpo mliokuwepo kule sisi kwa sisi, mmeona matukio niliyofanya. Watu mlikuonyesheni, sio kwa jina la fulani watu wanapona. Ni michezo, mchezo gani tunatumia, nimeelezea pale. Na hapa pia Mungu akilipa uhai na uzima, na nyinyi pia, basi Mwenyezi Mungu akijalia hayo, nitaonyesha live hapa uwanjani. Wale msionifahamu, kwa jina naitwa Ustadhi Kesi Rauben Rupini. Kesi ni jina la matatizo niliyopewa baada ya kusilimu kuingia katika Uislamu. Jina langu niliyosilimu wananiita Muhammad Ruben Rupindo. Naitwa Muhammad Ruben Rupindo. Mimi ni Mngoni. Kule Tanzania kuna kabila linaitwa Wangoni. Mimi ni Mngoni, natokea Songea. Mimi ni Mnyasa. Baba yangu mzazi, yeye ni kiongozi wa kanisa na ni mchungaji mwangalizi wa jimbo katika jiji la Dar es Salaam. Fungua Radio Tanzania TBC 1 amani chaneli ndani yetu ya taifa kule, ukifungua saa 6:05 usiku utamsikia anasema inueni mioyo kumekuchwa. Neno la Mungu tatoka mchungaji Ruben, yule ni baba yangu. Mimi mwenyewe nimesilimu, yule mzazi wangu bado anaendelea na imani yake, na mimi nipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu, leo nataka nieleze nini kilifanya nikasilimu nikamfuata Mtume Muhammad. Sikuja huku eti Waislamu Tanzania wana pesa, sikuja huku hapa nimeibiwa kitu katika Uislamu. Hapana, mimi nimekuja baada ya kulitumikia kanisa, nikafanya kazi ndani ya kanisa, nimekuwa mtumishi wa kanisa, nikaamua nitoke ndani ya imani ile kwa sababu ya kumjua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu, baba yangu mdogo, yeye ni kiongozi wa kanisa mpaka sasa ninavyosema, anaitwa Mzee Mwagama, mchungaji Mwagama, ni maarufu katika nchi ya Tanzania. Yeye yuko Kimara, kuna sehemu inaitwa Kimara, Dar es Salaam. Kimara babangu yule ndio mwangalizi wa lile eneo na kanisa ni la kwake. Lakini mimi ni masilimu kabla sijaamua Uislamu, nilikuwa naitwa Steven Rauben Rupindo. Steven ni jina nilipatia ubatizo, Ekaristi, komunio zote saba nimepatia jina hili. Naposema Ekaristi, komunio, wengine hamjui, yani maana yake kama ni mtoto unamfundisha maadili ya Kiislamu. Baada ya hapo unaendelea na taratibu zingine za kidini, namna ya kumlea katika makuzi mema. Kule sisi mtoto anapokuwa anabatizwa, kubatizwa ni kuamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unambatiza wenyewe kwa unaita baptism, unazamisha kwenye maji, unamwambia aamini kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana tunabatizwa. Na ukishabatizwa tayari hapo unaweza pia kubadilishwa jina lile la awali ukapata jina lingine. Kwa hiyo mimi zamani nilikuwa naitwa Costa, baadaye nikaitwa Steven Robin Rupindo. Na baada ya kusilimu nikapewa Muhammad Robin Rupindo. Mimi nikafikishwa mahakamani na baba yangu. Na sababu ya kunifikisha baba mahakamani ni kwa sababu nilisimama na nikasilimu, nikamfuata Mwenyezi Mungu, nikamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Familia yetu sisi ni wakorofi katika swala la dini. Wakanifukuza nyumbani, lakini baba akafanya jitihada, akawakamata Waislamu walionisilimisha mimi. Baada ya hapo nikafika mahakamani, kesi kaunguruma, nikapita kesi, mwisho wa ile kesi mimi nikashinda kwa sababu umri wangu, kwa mujibu wa katiba Tanzania, umri wangu unaniruhusu kuchagua dini ninayotaka.
Baada ya hapo baba yangu na mimi tukawa maadui wakubwa. Vyombo vya habari vikaandika Tanzania mchungaji, mtoto mchungaji na ni mchungaji amkana baba yake mahakamani. Sikumkataa baba yangu mahakamani, ila nilikataa kuendeleshwa kiimani, ambayo nilirudishwa ndani ya kanisa kufuata imani ambayo nimeiacha. Ndivyo wakaandika nimemkana baba yangu, lakini bado ni baba yangu, bado mzazi wangu, lakini sala la kiimani tu ndio tumeenda tofauti baina mimi na yeye. Ndugu zangu, baada ya hapo baba kufika mahakamani, baada kushinda, ni Waislamu wakasema huyu aitwe kesi. Kwa hiyo kesi nimepewa mahakamani na wanawaachia mzaha mzaha utani utani. Sasa nimekuwa na nguvu kuliko lile niliopewa siku na silimu. Na nimesilimu wazazi wangu. Hii sio ujanja wangu, sio mimi msomi sana, sio mimi muelewa sana, sio mimi na akili sana. Hapana. Mwenyezi Mungu anakuambia ni nyinyi Waislamu, enyi mreamin. Wale amin ni wale wanaisikiliza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Wakaamini Qur'an na vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili. Kisha wakaamini manabii na wakaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanaitwa mreamin. Enyi mreamin, enyi Waislamu nyinyi mreamin. Miongoni mwenu, nyinyi ambao mnasema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, miongoni mwenu atakayeacha dini hii ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema ataleta watu hivi karibia, na watasema hawataogopa lawama la mwenye kuwalaumu. Kama nyinyi wenyewe Waislamu mtakuwa mna matatizo, amupendi Uislamu wenu, mnafanya mnavyotaka, basi Mungu anasema ataleta watu hivi karibia, na tunakuja huko tunakuwa na nguvu. Awali mimi kwa simpendi Mtume Muhammad. Mimi baba yangu, kama mnamsikia yule anaitwa Moses Mbimbo, alikuwa akisema Muhammad si mtume na kitukana matusi ya nguoni. Muhammad walaya akamuoa mtoto mdogo, nadhani mlisikia Tanzania. Yule ni baba yangu. Lakini angalia kutoka wao tume, na mimi nimetoka kwenye mifupa yao. Namtangaza Mtume Muhammad. Sasa hivi namtakasa Mtume Muhammad. Namtakasa Mwenyezi Mungu na sifa wanazompa. Nimeacha mshahara, nimeacha familia, nimeacha ndugu wa karibu. Mimi nawapenda ndugu zangu kama wao wanavyopenda ndugu zako. Lakini hatuelewani baina mimi na wao. Wananiambia ushaenda dini ya majini na mashetani. Wewe sisi kwetu hatuwezi kuchangamana na wewe. Kwa mimi na ndugu zangu tumekuwa tofauti sana kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo ndugu zangu tukufu, nimeacha vyote, lakini naomba nikukumbusheni maneno haya. Mungu anasema ya Ibrahimu, miongoni mwenu mkiacha dini ya Kiislamu, Mungu ataleta watu. Ndio sisi tunakuja katika dini hii. Nilikuwa jeuri, nilikuwa kibri, nilikuwa sipendi. Ni zamani ukiniambia habari ya Muhammad, nasema acha uchinga wewe. Njoo kwa Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Damu yake ilimwagika juu ya msalaba ili wewe ukombolewe. Unalikataa jina lake chini ya jua. Oh haleluya. Ipo siku Mungu atakukamata wewe, atakufunga matita matita, akakutupa jehanamu. Ilikuwa kama mwehu. Lakini leo hapa ninasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Na namuomba Mwenyezi Mungu nife nikiwa dini hii ya Kiislamu. Siwezi kuimiliki nafsi yangu, lakini Allah anaweza zaidi. Mimi nimwambie Mungu tu anisimamie katika maisha yangu. Ndugu zangu tukufu, naomba niwaambie kicho nifanye ni kasiri. Waislamu hapa naomba mnisikilize, na hata sio kwa Waislamu, juu ya swala la miujiza. Hapa ndo nitasimama. Kesho nitaeleza historia yote kwa pamoja. Sabla siku ya kwanza. Ndugu zangu, mimi nayasema hapa, ninaonyesha inayoitwa yanayoitwa miujiza huko. Na nileo siku lugha yangu Kiswahili nadhani ninakielewa vizuri eh. Yaani huko wanavyoita miujiza. Na ndio hicho kinachofanya Waislamu watoke. Juzi nilikuwa naangalia channel moja ya hapa. Watu wengi wako kwa nani, si unamuita yule? Zake? Anaitwa nani? Ezekieli. Ezekieli, yes. Watu wameenda kwa Ezekieli, kwa Ezekieli kule. Lakini kumbukeni, watu wanalitaji kule. Wanabadilisha imani, tena wengine kina mama Kiislamu, wana mashungi mazuri, wamepambika vizuri, kina mama wa Kiislamu hawa. Lakini wao wanatoka wanamuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko bwana mmoja nimekutana naye,
na mama yangu mmoja siku kama hapa yupo. Kaja binti yake cheese. Nakupa kisa hiki. Kimetokea juzi tu kama wiki moja nyuma. Kuna cheese kule ndani kule. Tulipotoka sisi kwa sisi. Nikaambia mimi nitanyoosha mikono yangu. Nikuonyesheni kwamba sio miujiza lakini huyu atapona kweli. Nikaonesha pale. Nikanyoosha mikono. Kila mama waliokuepo mkono juu wasema tuliona hilo tukio. Mama wale pale. Nikanyoosha mikono nikasema sisi tunabadilika. Tuna kitu tunakita uvuvio. Uvuvio ni maneno ya kuongea Mungu. Tunasema haya uvuvio kule katika nani nazungumza sio katika Uislamu. Nalielewa vizuri? Uvuvio. Ninasimama ninasema Mungu ninakushukuru sika. Sishama chabu siku leo. Niko marapo ya Mungu ni hai. Weka mkono wa baraka katika watu hawa. Asante Mungu wa Yerusalemu. Asante Mungu tendeni miujiza. Oh, haleluya. Huku naangalia mbinguni. Unasema lakini hapa kuna kitu tunapaka kinaitwa anufets. Nikapuliza mikono nikaanza kusema. Yule dada sasa hivi wallahi mzima, sio peke yake, wako wanne. Machizi kabisa na yeye mzima. Tena akakata kucha mwenyewe siku hiyo, kadisafisha mwenyewe. Leo mama yake anakuja, anaambia mchungaji kesi. Binti yangu amepata mchumba ataka kuolewa ustadhi kesi. Leo hii wallahi Mungu ananisikiliza haya maneno. Chizi ya nakuolewa sasa kapona. Ningetaka pesa, ningejiita nabii, mtume. Basa hizi mi tajiri ndugu zangu. Lakini mtu mzima, nataka insha Allah, Mungu akijalia japo ni kuonyesheni kidogo leo, ili nafsi yako itulie katika Uislamu. Usitoke katika Uislamu. Tulia, dini yako ni ya kweli, Mungu wako wa kweli. Sisi tulio kwa viongozi wa makanisa tunasilimu. Vipi wewe ujumbe mwenye dini yako uliozaliwa baba mama ndugu zako? Kwa nini uyumba wewe? Akila. Sisi kusilimu kwetu ni huruma ya Mtume Muhammad. Mtume anapigwa mawe katika mji wa Taif. Mtume anapigwa katika mji wa Taif. Wameandaliwa watoto wampiga mawe Mtume Muhammad. Angalia. Mawe anapigwa Mtume. Kuna maneno alikuwa anayesema baada ya maradhi kakushuka. Wanamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, sema sisi tuko hapa. Tuko tayari kuchukua hii milima ya taifu kuwafunika hawa wanayokupiga mawe ewe Nabii Muhammad. Angalia. Wewe unaonaje? Umepigwa. Damu zinamwagika. Kanzu imeloa damu. Alafu anakuja mtu mwenye mwili mnene anasema bouncer. Wale wanataka yeye tuwapige wale waliokupiga au vipi? Wote sema fanya haraka, fanyeni haraka, ataniua huyo. Lakini angalia mtume. Hii ni kuonyesha Nabii Muhammad ana tofauti na viumbe wengine. Akamwambia Mwenyezi Mungu, usiwazuru hawa. Angalia, katika migongo yao watatoka watu wanaojua hawa Mungu wa kweli na kunijua mimi mtume Muhammad. Ni kweli kwa hiyo migongo tumetoka sisi sasa leo. Leo ndo sisi majahili wakubwa tulikuwa. Mimi nilikuwa unanihusu habari ya Uislamu. Ukiniambia habari ya Nabii Muhammad, nilikuwa nakasirika. Lakini leo mimi ndio nimesimama hapa na mtaja kwa kumsifu na kumueleza mtume Muhammad. Ndugu zangu watukufu, angalia hicho. Anapigwa mawe. Lakini kasema vidongo yao wanatoka hapo. Wanakuja kunipigania mimi na wewe Mola wangu. Na kweli tumetoka, lakini tukio kubwa juu ya miujiza. Naomba hapa ndio nionyeshe kusema kidogo, mnisikilize vizuri. Kuna miujiza, mtu anaombewa anapona. Ukimshika kichwa mtu anapona. Ukimshika siku miguu mtu anapona. Ukikemea mtu anapona. Lakini kitu gani tunafanya? Siku moja tuliwahi kuumbuka sisi. Tuliwahi kuumbuka mafia. Nisikilize. Kuumbuka si mnajua? Kudhalilika. Kudhalilika. Aliyetudhalilisha ni Mungu mwenyewe. Tukatangaza vipofu wataona tena, viziwi watapata kusikia tena, wenye magonjwa mbalimbali watapona. Tukatangaza waliyekufa watafufuliwa. Sikiliza, mimi ndo nimetangazwa
vipofu, viziwi, virema, wenye ukimwi, waliokufa watafufuliwa. Sasa siku hiyo bwana alikufa mtu mmoja, msukuma mmoja kutoka huko kwetu Tanzania, kuna wasukuma sasa alienda kule Mafia kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kutafuta riziki. Sasa kapata, kaingia baharini kule, kapata tatizo, akafa. Wakampeleka Wakristo kwenda kuombea, lakini Waislamu ndio waliwashawishi tumpeleke huyu marehemu akaombewe na wale, kwa sababu si wale dini moja na huyu, wakawaombea pone. Hii ndio yuko jukwani. Naambia watu kufa si mpango wa Mungu. Mungu hajakuleta duniani ili ufe. Mungu amekuleta uishi maisha ya amani, maisha ya furaha. Tukumbuke wakati wa Adamu na Eva. Adamu na Eva, Mungu alimwambia Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, vyote mnaweza mkala, lakini mti huu msile, hakika mkila mtakufa. Mungu alimwambia Adamu na Eva, vyote kuleni katika bustani ya Edeni, lakini mti huu msile, hakika mkila mtakufa. Ni wazi kwamba Mungu akutaka wewe ufe. Ndio maana akamwambia Adamu na Eva, vyote mnaweza mkala, lakini mti msile, hakika mkila mtakufa. Mungu akutaka mwanadamu afe, sema amen. Wakati naongea vile, ndio niko jukwani. Sasa niko jukwani. Kule nao Waislamu wamembeba marehemu wao, nayo wanakuja yule, wao wanamleta kwenye mkutano. Mimi niko naambia watu kufa si mpango wa Mungu, kufa ni mpango wa shetani. Na Adamu na Eva, Mungu anamwambia Adamu kula vitu vyote, lakini mti usile, hakika ukila utakufa. Mungu aitoa ole ya kwanza, aliwaambia vyote kuleni, Mungu akutaka ufe. Ndio maana akamwambia ukila hili utakufa, lakini Mungu alitaka usife. Mara tu ndugu zangu, baada Mungu kuondoka, shetani akaja akamwambia Eva, Mungu amekuagiza nini? Eva akasema, Mungu kaambia vyote nile, lakini mti usile. Shetani akamwambia Mungu mjanja, mkila mtafanana naye, mtakuwa na nguvu kama yeye na mamlaka kama yeye. Kula. Eva akala, akampelekea na mume wake. Baada ya kula tu wakajikuta wako uchi, sema amen. Mara tu shetani baada kutimiza lengo akaondoka, Mungu anakuja wakati wa jioni, jua kupunga, anamwita Adamu, Adamu. Adamu kasema ni mimi hapa Bwana, maana najificha, mimi ni uchi. Mungu akamwambia, nani anakwambia uchi? Au unakula ule mti niliokukataza? Angalia, Adamu anamwambia Mungu, ni huyu mwanamke ulionipa, amenipa tunda na mnikala, naye pia akala, mara tuko uchi. Mungu akamwambia, akamgeukia mwanamke, ni nini ulichokifanya hiki? Basi kwa sababu umekula wewe niliokukataza, basi tangu leo umelaniwa wewe mwanamke, utazaa kwa uchungu, na wewe mwanaume, kwa kuwa umesikia sauti ya mkeo, utatoka kwa jasho lako, na wewe nyoka, kwa tumbo utatembea, na mwanadamu atakusaga kwa kisigino, usema amen. Wakati na ubili wale nao wanakuja na malengo yao, nasikia pisha, wanamleta marehemu. Wakamleta marehemu yule mpaka juu ya jukwaa. Mimi nawaambia watu, kufa ni mpango wa Mungu, lakini leo tunakwenda kunyanyua waliokufa, tunakwenda kuwarudisha waliokufa, maana kilio cha watu leo kipo kwenye marazi. Walipomweka pale chini, nikamwangalia huyu kafa kweli, huyu kafa kweli. Napiga mahesabu mpaka nimeona pamba zimewekwa humu, pamba mdomoni zimewekwa, masikioni, puani zimewekwa. Nikamwangalia akasema, huyu sio kutengeneza, huyu sio wa kwetu, huyu kafa kweli. Napiga mahesabu namna kukimbia. Naambia ndugu zangu, kuna mtu ameletwa, anasemekana kafa, huyu akufa, huyu amelala tu. Kwa Mungu hakuna kufa. Kwa Mungu hakuna kufa. Huyu amelala tu. Wakati huo naingia
kwa huku watu wote wameinama. Nasema tumekwisha. Tumekwisha. Nikaambia ndugu zangu, natafuta namna ya kutoka kwenye hili jukwaa. Nikawaambia wapendwa, huyu atanyanyuka atafufuka. Huyu atarudi kwa familia yake leo. Akafuta chozi la usuni kwa mchele watoto wake. Watoto wanalia wanasema baba amekufa. Mama naye analia anasema mume ameniacha. Ameniachia watoto. Lakini ndugu yangu mpendwa, naomba nikwambie kwa watoto wako na wewe mwenyewe utafurahi katika moyo wako, sema haleluya. Moyoni nikasema namwachia maiki mwenzangu moyoni. Hapa nikimbie. Baada kuhubiri nikamwambia ndugu zangu wapendwa katika Mungu aliye hai, naomba nikwambie neno moja. Wakati wa Ruti, Ruti alipokea wageni. Ruti alipokea wageni. Kumbe wale wageni walikuwa wageni wa Mungu. Hawakujua kama wale ni wageni wa Mungu. Ni malaika wa Mungu walimjia Ruti kutokana na watu wa Sodoma na Gomora wakimwasi Mungu. Hawakujua wale wageni ni wa Mungu. Hawakujua watu wa mchi ule. Lakini naomba nikwambie, kwa sababu hawajajua, Mungu aliwaangamiza. Na leo naomba niwaambie wapendwa, kuna mtumishi wa Mungu Francis amumjui. Ninamleta achukue maiki hii amnyanyue huyu bwana aliyelala. Yeye atamsimamisha huyu aliyelala. Nikamkabidhi maiki taratibu, nikamwambia bwana huyo kafa kweli huyo. Nikamwambia kuwa makini, kafa kweli huyo. Yule bwana akasimama akasema, namkabidhi hapo maiki. Hali imeharibika, watu wote macho yao pale. Hata ukimwambia bwana kuna jambo lingeza, tusubiri kwanza tumalize pale. Akasimama yule bwana kwa mkwara mzito. Ninakushukuru Mungu. Ninakusaka shetani. Nikufunge matita matita. Nikakutupa chera nao. Nikamwambia mwenzangu, luka luka wewe ukafa kweli. Mara kwetu tunatengeneza sisi vilema, tunatengeneza vipofu, tunatengeneza wenyewe. Mimi nina miendo 16, ndio mtu pekee Tanzania nzima ninaonyesha miendo ya vilema live, na nikatoa siri hizo nini. Na mimi ndio Tanzania nzima iliyotoa siri ya mafuta yale ambayo watu wanayamini. Mimi nilieleza kila kitu katika nchi ya Tanzania. Sasa hivi wengine nao wanajaribu kueleza eleza pia, inshallah nao wanafanya jambo jema. Naomba niwaeleze sasa. Chao kilema, kile mtu anakuja kama mlemavu, wale tunatengeneza. Kesho nitaonyesha. Nasema chao kilema katika China. Kesho atakuja utusi. Nimsalie Mtume Muhammad. Sasa wazazi wangu, leo ndio siku ya kwanza. Nataka nipulize mikono yangu.